نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي نبي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون يقول تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويقول تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما عباد الله فقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بوقوع الفتن في آخر الزمان وحذر منها وأرشد إلى ما يعصم منها وقال صلى الله عليه وسلم تعوذوا بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن تقوزان وإسلام وتكفوا بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة أماني kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu waislamu watukufu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea kuwa kutatokea fitna, tena ni fitna nyingi, fitna nyingi sana. Na zikifika fitna hizo, basi kila mtu atafute njia ya kujikinga na hizo fitna. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaelezea njia ya kujihifadhi na fitna hizo. Moja katika njia za kujihifadhi na fitna, wakati hali zitakapogeuka na mazingira yakabadilika, rafiki akageuka kuwa adui, mtu wa karibu akakutenga, familia zikawa na mfarakano, kipindi hiki ni kipindi kigumu sana, na ndio kipindi muhimu cha watu kuzuia ndimi zao wasizungumzie habari hizo za fitna, kwani yule atakayesalimika ni yule ambaye ulimi wake utasalimika kuzungumzia habari hizo. Na fitna ni mbaya, fitna ni mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ta'awadhu minal fitan, muombeni Mwenyezi Mungu awakinge na fitna, ma dhahara minha wama batan, fitna ambayo iko wazi na fitna ambayo imejificha. Unaweza ukaiona fitna ukaona ni fitna, naweza usiione wewe ukaona ni jambo la kheri ukaivamia, kumbe umeingia kwenye dimbwi la fitna au shimo la fitna. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tujikinge, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tulinde na fitna. Na katika dua mashuhuri ambayo tumeambiwa tuombe kwenye tashahud, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tukinge na mambo manne ya fitna.
ambao tumeambiwa tuseme Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam. Mtu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amkinge na adhabu ya jahannam. Jahannam ni fitna, Allah atukinge na jahannam. Alafu akasema mtume aombe tena aseme Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr. Uombe ukingwe na adhabu al-qabr, kwa sababu kwenye adhabu, kwenye kabri kuna fitna, kwenye adhabu kuna fitna tena kali kabisa. Kisha useme Allahumma inni a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat. Kisha useme ya Rabbi, nikinge mimi na fitna za uhai na wakati wa kufa. Kwenye uhai tunaoishi sisi tuna fitna nyingi sana zimetuzunguka, na zaidi ni wakati wa kutoka roho. Wakati unaenda kwa Mungu wako, pale napo pana fitna nzito sana. Allah tukinge na fitna kama hizo. Alafu akasema tuseme wa min fitnatil masihi dajjal. Allah tukinge na fitna za masihi dajjal. Dajjal ni fitna, fitna tena kubwa ya hatari. Dajjal atatembea dunia nzima kuwafitinisha watu, watakaookoka ni wachache sana. Lakini ukiomba Allah kukinge naye, basi Allah atakukinga. Na tunamuomba kwenye mimbari hii Allah atukinge na haya manne yote. Semeni amin. Ndugu zangu, ikifikia wakati kama huu wa fitna, kila mtu awe na tahadhari. Kila mtu aisalimishe roho yake. Aanze na yeye mwenyewe na watu wake awasalimishe na fitna. Usikubali kuingizwa kwenye fitna, usikubali. Kwa sababu fitna ni hatari, ikishakubeba kutoka itakuwa ni kazi ngumu sana. Na itafikia wakati fitna ikiwa kubwa zaidi, basi itakana pia mtu akimbie, atoke kwenye mji, atafute sehemu akajifungie mwenyewe tu, au akae na wanyama bora zaidi kuliko kukaa na binadamu. Haki nafikia wakati mtu unamtarajia wewe ni mtu, kumbe huyo afadhali mnyama kuliko yeye. Leo nawapa mfano. Imezimwa taa Tanga nzima. Wacha Tanga, labda porini, umeenda porini nje ya Tanga, njia ya Mwakidila au wapi huko, giza. Alafu ukaona mtu anakuja, na ukaona na mbwa anakuja. Yupi atakutia hofu zaidi kwenye roho yako? Uone mtu na uone mbwa, nani atakutia wasiwasi? Na leo kuna mpaka watoto wa sheitani, kuna watoto wa ibilisi. Kitoto kimoja tu chaweza kikatingisha msikiti mzima, watu wakatoka kwa madirisha. Ni fitna hii. Sasa uje uone mtu na uone mbwa, yupi utakuwa na salama na yeye? Afadhali mbwa. Mbwa ukinama tu hivi, ukishika jiwe atakimbia, lakini mtu una wasiwasi na yeye. Kwa hiyo inafikia wakati heri kuishi na mnyama kuliko kuishi na binadamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam haya ameyabashiria. Akasema Mtume katika hadithi iliyopokewa na Bukhari tena, yushiku an yakuna khairu mali muslimi ghanamun yatba'u biha shu'af aljibali wa mawaqi' alqatar yafirru bidinihi min alfitan. Itafikia wakati bora mtu amiliki mbuzi, bora mtu aachane na maisha yote, asiwe tajiri, asiwe, awe na mbuzi wake tu, ahame nao kwenye milima, asubiri mvua tu basi. Yafirru bidinihi min alfitan. Sababu ni nini? Anakimbiza dini yake, anaisalimisha dini yake kutokana na fitna. Sasa ikifika wakati kama huo, ndugu yangu, salama yetu kubwa sana ni kuzuia ndimi zetu. Kwa sababu hizi fitna zinazoenea tunaziongezea na sisi kwa maneno maneno. Watu wanauliwa kwa sababu ya maneno. Watu wanafungwa kwa sababu ya maneno.
Watu wanagombana kwa sababu ya maneno. Watu wanafarikiana kwa sababu ya maneno. Basi ni bora mtu kuhifadhi ulimi wake katika zama hizi na nyinginezo, kwani kuhifadhi ulimi kuna ubora zaidi kuliko kuzungumza. Na ndio maana hutuba inasema madhara ya ulimi, lakini haswa kipindi cha fitna, basi madhara ya ulimi yanaongezeka, kwa sababu utasababisha farka na fujo kubwa sana kwa sababu ya kuzungumza kwako wewe. Na ni wangapi wamefitinishwa, wamegombanishwa, mume na mke wameachana kwa sababu ya maneno ya watu? Kwa sababu ya maneno ya watu tu, hakuna kitu kingine. Sasa fitna ni kitu kibaya sana, ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anabashiria, anasema takunu fitan, zitakuja fitna, zitakuja fitna nyingi, yani kariyahi saif, kama upepo wa kaskazi, kama ile kaskazi mnaloliona hili. Sasa utakuja fitna kama una upepo ndani yake, na mnajua madhara ya upepo, kila ukizidi unaleta maafa zaidi. Kwa hiyo itakuja fitna kama upepo wa kaskazi. Alqaidu fiha khairu min alqaid, yule aliyekaa atasalimika zaidi kuliko aliyesimama. Walqaimu fiha khairu min almashi, na aliyesimama atakuwa bora kuliko anayetembea. Heri aliyesimama, bora zaidi kuliko anayetembea. Man istashrafa laha istashrafathu, akitumbukia tu mtu kwenye fitna hiyo itamvaa hiyo fitna. Na ndio maana kuna watu ni ruusul fitan, ndio maraisi wa fitna. Kila mahali anachafua tu, anaharibu tu, anagombanisha watu tu, anafarikisha watu tu, tia fitna tu yeye, ili mradi aharibu. Sasa wewe nawe kuwa na akili, ukija fitna usitumbukie. Heri aliyekaa kuliko aliyesimama, na heri aliyesimama kuliko anayetembea. Sasa ole wako au ole wetu sisi wote, tunazungumzia pamoja na mimi mwenyewe, itumike kauli yako kusababisha kuongeza hii fitna, utabeba mzigo mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatusisitizia, na hii aya mashuhuri tunaisoma katika mikadima ya hutba kila siku, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu na semeni maneno ya sawa. Ongea kitu kilichokuwa ukweli, ongea kitu ambacho kitaleta faida. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengenezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, atawasamehe na madhambi yenu. Yani haya ndio atakuwa malipo ya wewe kusema maneno mazuri. Lakini kinyume chake, ukisema maneno maovu mabaya, mambo yenu hayatokuwa mazuri, wala hamtasamehewa madhambi yenu, kwani mtazidisha fitna, mtazidisha fitna. Kabla sijaendelea, mimi huwa na kawaida yangu, naomba pia mnivumilie msije mkanisema vibaya. Hii naitumia kwenye mimbari nyingi, watu wengi wanalala kwenye hutba bila ya sababu yoyote, bila ya sababu yoyote. Kwa sababu mimi nawaambia kila siku, kama kweli wewe una usingizi, hebu lala hivyo hivyo paka watu wamalize kuswali, watoke, wewe umekaa hivyo hivyo umelala. Au kama una usingizi mwingi, hutba ikiisha tukuone umelala, usitoke. Kwa hiyo kama kuna mtu amelala karibu yako, mgonge, usiseme naye, mgonge tu, usiseme naye. Sababu ukisema naye na wewe utapata dhambi. Mgonge. Sababu huyo ni shetani amemkalia kwenye kichwa, na yeye pia huyo hayuko salama. Hutuba ina maana kubwa sana. Kama inaanza hutuba kuanzia mwanzo, wewe amka kwenye kukimiwa,
hii hutuba wewe imekupita kwenye haujapata faida, au wafanya kusudi labda upotezee, utaki kusikiliza, ndio maana wajitia usingizi, pia upata dhambi, pia unapata dhambi. Kwa hivyo naomba tusiweke hutuba ni sehemu ya kulala. Sehemu za kulala zipo na nyakati za kulala zipo. Kama hutumii wakati wako vizuri kulala, usiutumie wakati wa hutuba. Hiyo ni lahu, huo ni upuuzi, huyo ni dharau, na dharau maneno ya Allah. Kwa hiyo tunaendelea na hutuba yetu. Kwa hiyo ikifika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waqulu qawlan sadida, semeni maneno mazuri. Allah ametanguliza imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kisha akatanguliza na takwa, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. Kama mtu una imani, una takwa, basi utakuwa wewe hupendi kuongea ongea maneno ya kipuuzi, haswa maneno yasiyokuwa na faida. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Sababu kizungumza tu tayari neno lako lishachukuliwa. Kuna malaika tayari wako karibu na wewe wanaandika. Kwa hiyo ukiongea kila unaloongea linachukuliwa. Kila unaloongea linachukuliwa. Kwa hiyo muumini na mwenye kumwogopa Allah anatahadhari na ulimi wake. Na kama jambo haswa halikuhusu kwa muumini wa kweli na Muislamu mzuri, hata hajishughulishi nalo. Maana zungumza kitu mfano wewe kitakuwa kina manufaa, ima kwako wewe kwanza, au kwa jamii, au kwa Waislamu kwa ujumla. Lakini wasema tu, bora useme tu, watu wasema na wewe wasema, huo sio Uislamu. Muislamu mzuri, Mtume anasema min husni lislami lmari tarkuhu ma la yanihi, Uislamu mzuri wa mtu ni kuacha kisicho muhusu. Haa, kazini ana wanawake, kaiba, mwizi, muongo, tapeli, ndio ni kweli ya kuhusu kwanza? Hivyo ukisema wewe, yani wamsaidia nini yule mtu? Vile ukimsema mtu kwamba ni hivi, yuko hivi, yuko hivi, wewe wapata faida gani? Na yeye anayesemwa naye anapata faida gani? Maanake ndugu zangu, ikiwa faida ya kuzungumza ni kuzungumza tu, basi hapa hamna faida ya kuzungumza. Usizungumze, bora unyamaze, sababu utasema maneno ambayo yataleta fitna kwa watu, watu watagombana kwa sababu yako wewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu wa kweli yule, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa sawa sawa ni yule ambaye watu wamesalimika, Waislamu wamesalimika na yeye kutokana na ulimi wake na mkono wake. Huyo ndio Muislamu wa sawa. Lakini ikiwa kila saa watu wasikia habari ni fulani, nani kakusema ni fulani? Wewe umo tu kila mahali, umo wewe tu, umo wewe tu. Waislamu hawana raha, na wala sio Waislamu. Mtu yote hapendi kusemwa, hata kama kafanya hilo jambo hapendi. Kwani maana ya kumsengenya mtu? Mtume alipokataza kusengenya, yule sahaba akamwambia Mtume, in kana fihi ma aqulu, waonaje kama ni kweli mimi nasema na amefanya? Kuna tatizo gani na amefanya? Maana mtu atajidai, eh, hata kiwepo mwenyewe mimi nitasema, hata kija mwenyewe hapa mimi nitasema. Na wallahi atokeze huyo mtu, atakuwa bubu huyo mtu. Huyo anayesema kwamba hata kija mwe, atakuwa bubu, ana atachanganyikiwa, na kahawa kinywa itamwagikia. Mbona useme akiwepo mwenyewe? Mbona useme? Hiyo ndio ghiba. Huko ndio kusengenya. Huko ndio kula nyama za maiti. Wewe ni unakula nyama za maiti, unasengenya. Haya, ikiwa si kweli sasa, takuwa umemsingizia bado, nikosa vile vile. Kwa yote haina faida. Ukisema ni kweli amefanya, umemsengenya. Ukimsema hakufanya, umemsingizia bado.
Kwa hiyo wewe bado hujasalimika kwa kuzungumza kwako. Bado hujasalimika. Kwa hiyo ni bora kunyamaza. Na kama mfano wataka kumshtaki mtu ni mwizi, basi zipo sehemu za kumshtaki, viko vituo vya polisi, kuna mahakama, kuna mabaraza ya usuluhishi. Maana watu watumie ile kwamba yafaa kusengenya, kama kuna sehemu yafaa kusengenya. Ni kweli zipo sehemu za kufaa kusengenya. Mahakamani inabidi useme yule kakufanyaje. Kaja mtu ataka kuposa mke, hamumjui, anayemjua ni mtu mmoja tu. Bwana hebu tuambie fulani yukoje. Ukisema aibu zake pale hupati dhambi. Ataka kuoa mtoto wa watu, pengine jamani mtu muovu. Au ni mke ataka kumuoa mke ni muovu. Lazima ubainishe wakati ule umsalimishe mtu, sija kaingia kwenye matatizo. Lakini useme tu. Basi vipi? Ah, yule bwana wewe sisi tuamvumilia tu. Sisi tuko tuamvumilia tu, lakini si mtu yule bwana. Mimi nakwambia wapata faida gani wewe? Uliwai mi kuna watu, kuna watu niwaambie kabisa, sitaki kutaja majina ya watu, lakini wanamsema mtu fulani, nitumie lugha hii, kisha namwambia ushawahi kwenda kumwambia mwenyewe hili jambo? Ushawahi kwenda? Ah, mimi sijawahi kumwambia. Sasa wewe mbona wasema neno kama hili? Wewe ushawahi kwenda kumwambia? Kwani hujui alipo wewe? Ukimwambia atakasirika, si bora ukamwambia mwenyewe, utakuwa umemsaidia sana. Lakini tunazagaza fitna na maneno ya uzushi na kuongeza na mengine. Yote haya ni madhambi matupu ndugu zangu. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyasmut falyakul khairan au liyasmut. Kama mtu anamwamini Mwenyezi Mungu ndugu zangu, na anaamini kuna siku ya kiyama atasimamishwa, atahesabiwa kwa yale aliyosema, aseme maneno mazuri au anyamaze. Ujue ndugu yangu, yule unayemsema usione umemuumiza, yeye anakuumiza wewe. Kuna mzee mmoja kule Lamu alikuwa na tezi kwenye kichwa chake, watu wanamuita na vichwa viwili. Kwa hiyo mwenyewe huwa anafunga kilemba, hataki aibu yake ionekane. Sasa kuna siku anakaa pwani pale, anaelekeza miguu pwani, alafu analiachia lile libichwa lake la pili huko nyuma. Watu akimuuliza sema nataka watu wanipunguzie madhambi. Na ni kweli? Ah, ni kichwa viwili. Ah, kumbe ana vichwa viwili. Sasa kama ana vichwa vitatu, vinne, wewe yakusaidia nini? Unampunguzia madhambi unayemsengenya siku ya kiyama, atachukua thawabu zako, wewe akupe madhambi, utaweza? Ni wangapi wewe tunaowasengenya usiku na mchana? Ni wangapi? Kwa bora unyamaze kama huna kheri la kuzungumza. Ndugu zangu, Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa akivuta ulimi wake. Alikutwa na Omar siku moja, Abu Bakar anavuta ulimi wake, au uvuta. Omar anambia, yarhamkallah ya amiri, unafanyaje? Acha. Asema, hadha auradani almawarid. Omar, huu ndo unanifikisha pabaya, huu ndo utakao nifikisha pabaya huu. Omar, huu Abu Bakar jamani, katika watu ambao wataingia peponi baada ya Mtume, sisi tunaitakidi ni Abu Bakar, na atakayechukia na achukie na afe kwa uchungu. Wa pili kuingia peponi baada ya Mtume bitifaki ni Abu Bakar radhiallahu anhu, na watatu ni Umar, na wanne ni Uthman, na watano ni Ali, kwa itifaki, wala hatuna shaka kwa hilo. Lakini Abu Bakar akutwa uvuta ulimi wake, kia saa nini, sema huu utanifikisha pabaya. Leo wewe una kheri gani kumshinda Umar au Abu Bakar? Ujifanye wewe waweza. Ah, mimi nasema bwana, siogopi bwana, mimi nitasema, nitasema ukweli. Wasema ukweli sehemu gani? Umetakiwa ushahidi. Sema ukweli mahali watakiwa ushahidi, sema basi hapo. Lakini ukimwona mwenyewe, ah, tena umbusu na mkono, wataki hata kuzungumza na. Wajidhuru, unajidhuru bure. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين ف
فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم مرة ثانية waiyaya bitakwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu, kama tulivyozungumza au kama nilivyosema, nyakati ni za fitna, takiwa tujiepushe maneno kuongea ongea. Zungumza neno ambalo litakupa faida, zungumza neno ambalo litaleta islahi kwa watu. Sheria paka imeruhusu useme uongo kwa ajili ya kupatanisha watu. Sheria imeruhusu useme uongo kwa ajili ya kupatanisha watu, lakini imeruhusu sheria. Mfano, mtu unamwona huyu kagombana na mwenzake na alikuwa marafiki, sasa hao watapatana vipi? Sheria sema, sema uongo, wapatanisha. Nenda kwa huyu, mwambie unajua rafiki yako anakutaja vizuri sana, ana hamu ya angalau mshikane mikono hivi. Kweli? Bwana yule wewe, yule mister, kweli? Na wewe nenda kwa huyu tena, mwambie bwana unajua fulani, kumbe bwana hana kinyongo na wewe. Tena asema yani ana hamu na wewe kweli, yani mkae tangalau mule chakula pamoja. Kweli? Wakipatana wewe umefanya kazi kubwa sana. Hata kama umesema uongo, kwa njia hii wapata thawabu. Kama ni mume na mke, kama ni ndugu, kama ni marafiki, basi tumia fursa kama hii. Lakini mtu anaweza akasema neno moja tu, wallahi billahi neno hilo likamporomosha motoni, wala asijue kama kakosea. Sababu tunaongea ni mengi, huwezi kujua ni lipi litakuingiza peponi na ni lipi litakuingiza motoni, kwa mdomo tu, kwa maneno yako tu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innal abda la yatakallamu bil kalima min ridwanillahi la yulqi laha balan yarfa'uhu Allahu biha darajat. Hakika mtu anaweza akasema neno wala asijali, wala asione kwamba kasema kitu, lakini kumbe lile neno ni zuri sana, limemridhisha Mwenyezi Mungu, Allah akampandisha daraja hata yeye hajui. Wewe ukaona kawaida tu, kama mfano huu kapatanisha watu kawaida tu hii. Au kasema neno mtu aswali akaswali, mtu alikuwa muovu akaacha, umefuata lakini ukamwambia bwana unajua dunia imeisha hii ndugu yangu, acha mambo ya watoto zina. Kweli ndugu yangu, basi tuingie msikitini. Wewe ukaona la kawaida, kumbe nikakupandisha daraja mbele ya Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume akasema, wa innal abda la yatakallamu bil kalimati min sakhati Allah la yulqi laha balan yahwi biha fi jahannam. Na anaweza mtu akasema neno hilo asijali, akaona kaongea tu, kumbe limemuudhi Mwenyezi Mungu neno hilo. Allah kwa hasira zake akamtumbukiza kwenye moto kwa hasira zake, kumbe kaongea neno baya. Tahsabunahu hayinan wa huwa inda Allahi azim. Waweza ukasema neno ukaona kawaida tu. Hapo ndugu zangu, tulivyokuwa na tabia mbaya sasa hivi sisi Waislamu wa sasa, tulivyokuwa na tabia mbaya, eti mtu akitaka kumsema mtu kwanza anastaghfiru, kwa astaghfirullah unajua, lakini kazidi, eti analeta istighfari mwanzo hajasengenya. Hao utatubia saa ngapi? Kumbe wajua wasengenya, wasema wafanya dhambi, astaghfirullah, lakini kazidi bwana.
Aya, ushaleta istighfari kabla ya dhambi. Kwa hiyo hii umeshaihalalisha hii dhambi. Hai utatubia tena. Na sisi ni warahisi kutubia na madhambi yote, lakini ya kusengenya watu hatujatubia bado. Nasema hivyo, hatujatubia. Kwa sababu kwa maneno tushawafitinisha watu, washagombana, washaachana mke na mume, utatubia saa ngapi wewe? Wale ushawachanisha, ushagombanisha ndugu na ndugu, utafanyaje kuhusu wale watu walogombana? Ushafarikisha watu, utatubia saa ngapi kwa wale waliofarikiana? Ushavunjia watu heshima zao. Ushavunjia watu heshima zao. Watu wamekuwa duni sasa hivi, akitembea mtu anaona aibu kupita mbele za watu, wewe ndio umemchafua. Utatubia saa ngapi? Hii dhambi hii utatubia vipi? Na wanasema wanazuoni, dhambi ya kusengenya, kama ulimsema mtu vibaya, toba yake usimame umtangaze vizuri. Useme kwamba kweli jamani, yule si mzinifu kama ulimsingizia ni zina. Kama nimemwambia ni mwizi, usimame useme yule si mwizi. Si mwizi kabisa. Ukiwa lolote ulilosema vibaya, usimame toba yake, uende ukasafishe mazingira mwenyewe. Na kama yuko hai, si vibaya ukaenda ukamwomba radhi. Si vibaya. Lakini wewe waswali, waamka usiku, walia, waomba toba, wafanya hivi, kuna toba za kusengenya, hizi ni mzigo mkubwa huu. Na ndio siku ya kiyama Mwenyezi Mungu asema kutakuwa na diwani tatu. Kuna diwani tatu, yani mafaili matatu. Kuna faili hilo la madhambi ya watu, hilo Mwenyezi Mungu hata usamehe mtu yoyote akiingizwa kwenye faili hilo, hata awe nani hata usamehewa hilo faili hilo. Na kuna faili hilo Allah atatoa msamaha wote, atakayeingizwa hapo atamsamehe. Na kuna faili ambalo Mungu hilo haliingilii yeye. Yeye atalichukua kama lilivyo, alafu achukue wahusika wenyewe kwa wenyewe ndio wasimame. Faili ambalo Allah hasamehi kabisa ni faili la ushirikina. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hatomsamehe mtu mshirikina, na atasamehe madhambi mengine. Faili ambalo Mungu atasamehe yeye kama yeye ni haya madhambi tunamfanyia yeye, sisi tunamkosea yeye kama yeye. Uswali melewa, mezini sema uongo, yani madhambi yako wewe na Mungu tu, wewe na Mungu tu. Hii Mungu mwenyewe atatoa msamaha wake akitaka. Na kuna faili hilo yeye haliingilii, taitwa wewe si umempiga kofi huyo, haya huyo hapa. Wewe si ulimsengenya, haya huyo hapa. Wewe si ulikula mali ya huyo, haya huyo hapa. Hilo yeye haingilii. Useme ya Rabbi nakuomba nisamehe, mimi nilimdhulumu mtu fulani. Ya Rabbi naomba nisamehe, mimi nilimsengenya. Ah, hiyo Mungu haingilii. Hiyo sio kazi yake. Yeye anahifadhi. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yeye anahifadhi. Sasa atakusimamisha. Wewe si ulikuwa msema huyo? Huyo hapa sasa. Wewe si ulikuwa unamsingizia huyo? Huyo hapa. Wewe si ulimfitinisha huyo? Huyo hapa. Malizaneni kwanza, alafu mkimalizana ndo mimi nitajua nitafanyaje. Sasa hilo faili hilo ni hatari. Na sisi binadamu tulivyokuwa na roho mbaya, iwe ndio hiyo siku mtu kapungukiwa na thawabu moja tu atakaende peponi, akusubiri wewe kwamba kumbe ni wewe ndio leo unsababishia, tutapona kweli? Mtu atakuwa yuko tayari kuitoa familia yake aende motoni, yeye aende peponi? Siku ya kiyama mtu atatamani mtu yeye aokoke na moto, lakini watoto wake na familia wote waende motoni, ajikomboe yeye, atakuachia wewe? Wewe utasalimika? Allah tusamehe. Ndugu zangu, turudi kwa Allah. Tuacheni maneno maneno. Tuacheni kusema sema. Haisaidii kitu. Tumeshaongea sana. Sasa hebu turudi nyuma. Tuache upepo upite. Manake tushambiwa in kunta rihan faqad laqaita i'sara. Tushambiwa hivyo,
kama wewe ni upepo kuna kimbunga, sasa kiacheni kimbunga kipite hiki. Wacheni, manake mwajua madhara ya kimbunga, yani kinangoa mpaka magorofa na miti mikubwa mikubwa. Kwa hiyo kiacheni kimbunga kipite, kila mtu ahifadhi ulimi wake. Allah tujalie salamu. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Wabarik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma izza al-islam wal muslimin. Allahumma izza al-islam wal muslimin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Wa tub alayna ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق وجعلنا من الراشدين. ربنا هون علينا كل عسير. اللهم هون علينا كل عسير. اللهم هون علينا كل عسير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آت أنفسنا تقواه وزكها أنت خير من زكاه. أنت وليها مولاه. اللهم حبب إلينا الإيمان في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق وجعلنا من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.